Habari zenu, naitwa Esther Nahum, ni meneja mkuu katika kampuni ya Setlo Technology. Tutangulize shukrani za dhati kama kampuni kwa moyo wa heshima na upendo kwenu waandishi wa habari. Tunasema asante kwa upendo wenu na utayari wa kushirikiana nasi. Setlo ni kampuni ambayo ilianza mwaka 2021. Ni kampuni ambayo tunajihusisha na kutengeneza mfumo wa biashara ambao tunawasaidia wafanyabiashara kuweza kutoka katika analogia na kwenda katika teknolojia kwa kutumia daftari la kidigitali. Na leo ni siku muhimu kwetu sana sisi Setlo kwa sababu tuna kampeni ya Setlo daftari la kidigitali, lakini pia tutamtambulisha balozi wetu rasmi siku hii ya leo. Setlo tunaungana na takwimu za serikali ambazo zinaonyesha kwamba takribani SMEs milioni 3 wapo nchini Tanzania na wanachangia pato la nchi kwa 27% mpaka 35%. Lakini pia tunaona kwamba SMEs hao wanaajiri zaidi ya watu 5,000. Hivyo Setlo tumeona watu hawa wafanyabiashara wanahitaji msaada wa kiteknolojia ambao utawasaidia wao kukua lakini na kuboresha biashara zao. Hivyo Setlo tumekuja na daftari la kidigitali ambalo litamsaidia mfanyabiashara na mmiliki wa biashara ambaye yupo katika eneo la biashara kujua maendeleo ya biashara yake kwa urahisi. Setlo inawafaa wafanyabiashara mbalimbali ikiwa migahawa ile midogo, mikubwa, ya kati, lakini maduka ya boutiques, hardwares, farmers na retail shop zote. Hali hii imetupelekea pia Setlo kutoishia tu katika daftari la kidigitali, ila tunamsaidia mfanyabiashara kupata mkopo. Maana tuliona hapo nyuma walikuwa wafanyabiashara hawa hawakopesheki kwa sababu walikuwa hawana utunzaji mzuri wa taarifa zao. Hivyo tunawasaidia wafanyabiashara kupata msaada wa mikopo kupitia benki husika. Lakini pia kwa namna ya upekee rasmi siku ya leo tumtambulishe Juma Msiri kama balozi wa Setlo ambaye atapeperusha bendera hii ya Setlo. Karibu sana Msiri na tunafurahi. Kwa nini Setlo tumemchagua Juma Msiri? Ni kwa sababu tumeona ni kijana ambaye anajihusisha na vijana na wajasiriamali. Na sisi Setlo tunatamani wajasiriamali hawa, tumeona kupitia zile changamoto zao, basi tukawasaidie kukua na kuweza kunufaika na mfumo huu wa Setlo. Hivyo tunaamini Msiri, kupitia Msiri na wana wataweza kupeperusha bendera hii kikamilifu na fasaha. Karibu sana, nimkaribishe aweze kuendelea. Karibu. Kama nilivyotambulishwa hapa, kiukweli ni furaha sana kubwa kwangu na namshukuru Mwenyezi Mungu. Nashukuru pia na serikali yangu ya Tanzania. Nashukuru pia kwa uongozi wangu wa TBC pamoja na Bongo FM. Najua wao ndio walinipa nafasi ya kuonyesha kile ambacho nilichokuwa nacho. Lakini ninashukuru pia watangazaji pia, na sisi tunakuwa tunapata endorsement. Kwa hiyo leo nipo mimi hapa, kesho atakuwepo mtangazaji kutoka mjini, kesho atakuwepo mtangazaji kutoka Global au vipi. Tushazoea hivi vitu vinaenda kwa wasanii tu, lakini sasa hivi pia na watangazaji na sisi tunapata endorsement. Inaonyesha ni namna gani ambavyo tunafanya kazi kwa ukubwa. Lakini pia ninashukuru kwa sababu nimekuwa ni moja kati ya vipindi vyangu vinagusa vijana na wajasiriamali moja kwa moja. Haikuwa rahisi kiukweli, na mpaka kufika hapa na mpaka mimi kupata endorsement kubwa kama hii kwenye maisha yangu ya utangazaji ni kitu kikubwa. Kwa hiyo mshukuru Mwenyezi Mungu, nishukuru uongozi wangu, mabosi zangu pia, sababu bila wao nisingeweza kufika hapa. Lakini moja kwa moja nishukuru pia kwa Setlo daftari la kidijitali. Sasa hii ni time ya ndugu zangu, wanangu, kama ninavyotambulika Msiri na wana. Mwana ni yule ambaye anajishughulisha, mwana ni yule ambaye anafanya biashara, mwana ni yule ambaye anatoka asubuhi nyumbani au sio bana, na kurudi jioni akiwa amefanya chochote kitu kwa ajili ya maisha yake. Huyo ndio mwana wa Kitanzania kabisa.
lakini Setro pia wamekuwa ni watu ambao wakinifuatilia vipindi vyangu, na moja kati ya vitu ambavyo nilivyokuwa nafanya kipindi iko TBC2, nilikuwa naambia kwa nini wale wafanyabiashara wadogo hawapewi mkopo, kwa sababu kuna vigezo vingi, lakini kupitia Setro ina maana wao ndo watakuwa wadhamini. Sasa ni kama kuna mtu ana boutique pale, hana vigezo labda maybe vya kukopesheka, lakini kupitia Setro na sisi tunakuwa tuna ukaribu na mabenki fulani, tunaweza tukafanyaje tukamsaidia. Kwa hiyo na mimi nimeshawishika kwa ukubwa baada ya kuona kwamba wamekuja kutoa solution. Sasa hivi daftari la kidijitali, unajua tulikuwa wafanyabiashara wengi wakianzisha biashara inawalazimu kuwepo pale pale, au sio bana? Kuwepo pale pale na data zao kuziandika kwenye daftari la kawaida. Sasa athari za kutumia daftari la kawaida kwenye biashara yako, tumeona kuna juzi majanga Kariakoo moto ulivyotokea, si ndio? Tumeona kuna baa fulani hapa Sinza pia kijana mwenzetu yule pia alipata matatizo kama hayo, au sio bana? Na matatizo kama hayo na maana daftari linaungua, au sio? Sasa likiungua na maana unapoteza data zote. Lakini kupitia Setro daftari la kidijitali ina maana huwezi ukapoteza. Kwa hiyo tunapozungumzia daftari la kidijitali ina maana inakuja kumsaidia Mtanzania mfanyabiashara moja kwa moja. Na tukisema kwa nini daftari la kidijitali inakusaidiaje na kwa nini usitumie daftari la kawaida, kwa sababu tumeshuhudia kuna majanga mbalimbali ya moto, umeona daftari linaweza likaungua, majanga tofauti nadhani tumeshashuhudia, na yakishatokea hayo ina maana unajikuta unapoteza data zako nyingi za kibiashara, si ndio? Lakini pia unapotumia daftari la kawaida inakupasa wewe uwepo ili uweze kufanyaje kucount kila kitu kuanzia stock yako ya mzigo, mauzo na kila kitu. Na maana usipokuwepo huwezi kujua chochote. Lakini kupitia Setro daftari la kidijitali ina maana wewe unaweza kuchukua mzigo na ukajua uko wa aina gani na ukaweka data zako zote kwenye dijitali, au sio? Yani daftari la kidijitali. Kwa hiyo hata kama ukiwa haupo unaweza ukakontrol mauzo yako na kila kitu kikaenda sawa. Kwa hiyo itakusaidia wewe kukuza biashara yako kwa kujua umeuzaje na umebakia na mzigo kiasi gani. Kwa hiyo mimi kiukweli nimepokea hii kampeni daftari la kidijitali, na nitahakikisha kabisa kwa wale wanangu wafanyabiashara vijana, wakubwa kwa wadogo, au niseme vijana kwa wazee, hii kitu itawafikia na ina faida kubwa sana. Kwa hiyo mimi nishukuru kwa kuwa ni mmoja kati ya mabalozi. Unajua kupewa balozi na maana umeaminika, na mimi nafurahi nimeaminika na nitajiaminisha na tutazunguka Tanzania nzima na nitakuwa na zawadi kede ya kede. Ndio hivyo. Yeah, kwa hiyo mimi ninashukuru. Kwa majina naitwa Novelt Lucas Shau, ni meneja masoko wa Setro Technology. Kampuni ambayo inajihusisha na mifumo ya kuweza kuwasaidia wafanyabiashara kuweza kumanage biashara zao popote walipo. Yaani mfanyabiashara hata kama uko dukani kwako au uko ofisini kwako, sehemu nyingine umeajiriwa, una duka lako Sinza, una duka lako Mikocheni, Kariakoo, Kijichonyama, una uwezo wa kuwa unapata rekodi zako zote za biashara yako kokote ulipo. Hata kama uko vacation umesafiri, lakini still unaweza kupata mwenendo mzima wa biashara yako na kukupa rekodi zako zote kwa kupitia simu yako, laptop yako. Unaweza kutrack vitu vyote, ukatrack biashara yako ukiwa na Setro Technology. Karibu. Okay, Setro mfumo wetu huko katika formality ya Android na iOS. Kwa akiingia akiwa na smartphone still anaweza kutumia Setro, kwa sababu unachotakiwa kuwa nacho ni smartphone. Umeona, either Android au iOS. Ukiingia katika Play Store au App Store ukiandika Setro, then itakuja application yetu pale, utadownload, utafanya registration kule. Utajiregister, baada ya kujiregister utapata trial. Kama unataka kutumia utapata trial ya 7 days, utatumia ndani ya 7 days. Lakini pia kama utakuwa kuna kitu hujaelewa, tuna namba zetu za simu za call center, unaweza mtu akapiga simu na akapata assistance nzuri kabisa. Faida yake ni nini? Faida yake kwa mfanyabiashara mdogo, itamsaidia yeye kwenye kuweza kutrack biashara yake, kujua mwenendo mzima wa biashara yake, na pia kuweza kujua biashara yake inakuwa au imestaki. Kumbuka
Settle ina uwezo inamrahisishia mfanyabiashara kuweza kurekodi mapato na matumizi. Kwa anaweza kaa anajua nilichokiwekeza ni shilingi ngapi na matumizi yangu ni shilingi ngapi na faida yangu ni shilingi ngapi kwa kupitia mfumo. Na hiyo anaipata daily, weekly, even monthly. Lakini kuongezea hako, faida kubwa ambayo inamtofautisha Settle na makampuni mengine yanayojihusisha na mifumo, Settle inamsaidia mfanyabiashara kupata mkopo ambao atautumia yeye kuweza kuanzisha biashara nyingine, kuboresha biashara yake na kukua zaidi. Hapo ni kwa nani mfumo wa kidijitali kuchagiza maendeleo ya uchumi hususan kwa hawa wafanyabiashara wadogo na wale ambao Ndio. Kwa Settle kwanza mpaka sasa hivi tumefanikiwa kuwahudumia wafanyabiashara zaidi ya 1000. Ndani ya wafanyabiashara hawa ni wafanyabiashara ambao walianza wakiwa na location moja, lakini sasa hivi tuna wafanyabiashara wana location 6. Kupitia mfumo wa Settle wameweza kukua kwa sababu mwanzoni alianza na biashara ambayo aliona hainipi faida. Labda anatunza stock yake, ana bidhaa ambayo anakaa nayo muda mrefu haitoki. Kwa hiyo kupitia mfumo wa Settle uliweza kumuonyesha hii biashara sio nzuri wewe kuitunza. Kwa hiyo anaiacha, anaenda biashara ambayo ina move. Lakini pia tumewezesha wafanyabiashara zaidi ya 10,000 kutumia mfumo ambao wao wameweza kukua na tumeunganisha na mabenki ili waweze kupata mkopo. Asante kwa swali. Settle tuna academy ya Settle ambao tunawafundisha wajasiriamali wadogo. Tumekuwa tukifanya semina na wateja wetu, lakini pia tumekuwa tukienda katika maeneo ambayo tunawapata wafanyabiashara wengi. Kwa hiyo tumekuwa tukiwapa faida za kwa nini watumie daftari la kidigitali, lakini madhara ya kutokutumia daftari la kidigitali. Hapo kwa kuongezea kwenye swali lako kwamba sasa hivi tunakuja na tutakuwa tunawatembelea pia wafanyabiashara kwenye ofisi zao, kwenye malls, tutakuwa tunatembelea pia na kuwapa elimu kwa jinsi gani Settle inaweza kuwasaidia kwenye biashara zao. Kwa wateja ambao hawana smartphone, wale tunawaunganisha na watu husika ambao wanaweza kukopesha simu na bidhaa, wale ambao wana leseni. Kwa hiyo wateja wetu wanapata simu kwa mkopo ambao wanalipa kidogo kidogo, lakini pia wanapata vifaa kama tablet na POS ambao wanalipa kidogo kidogo kwa taasisi husika zenye leseni. Katika nyanja ya data security na hisi kwa Tanzania watu wanaojihusisha na mifumo, we are the first one katika data privacy, lakini pia tuko registered na taasisi ambao zinahusika na data protection and analysis ambao Settle tuna certificate na tunahudhuria semina mbalimbali kwa ajili ya data security. Tunawafuata kwa hataki hii ya kuwatembelea wafanyabiashara ni mpango mkakati wa nchi nzima. Kwa sasa hivi tunaanza Dar es Salaam, tutakuwa na attack sehemu mbalimbali. Baada ya hapo tutaenda na mikoani pia. Umeona? Kwa hiyo tutaingia kila eneo kuwafuata wafanyabiashara, kuwaelimisha juu ya jinsi gani mfumo wa Settle unaweza kuwasaidia wao katika kuweza kumanage biashara zao. Naam. Unaanza kuzalilisha. Twende kazi. Yep. Nadhani ndio maana nimepewa ubalozi hapa. Na kazi moja ya balozi ni kuhamasisha
na kuwapa faida ya namna gani ya kutumia daftari la kidijitali, kwa sababu naamini ukiwa mfanyabiashara na maana uko timamu, si ndio? Hutaki kukupoteza. Sasa kama mimi nakuletea solution ya kutunza kumbukumbu zako na mahesabu yako, na imani kabisa utanielewa, na imani unahitaji kwa biashara yako kukua. Kwa hiyo Setlo daftari la kidijitali ni sehemu sahihi kwa wewe mwana ambaye unafanya biashara. Asante. Swali lingine? Hiyo ni nini? Ni graphics ambayo na daftari tunatuonyesha. Okay, hivi ni baadhi ya vifaa vyetu ambavyo tunavyo Setlo, ni device ambazo tunazo, na hizi ziko manufactured by Setlo. Kwa Setlo tuna produce pia device za kwetu directly, umeona? Kama hii POS ni manufactured by Setlo, so kwamba kuna sehemu nyingine yoyote utaipata, but only ni Setlo, umeona? Kuna hii POS tunaita all in one, ni device ambayo imecombine vitu vyote kwa pamoja. Iko portability, ina print hapa, ina tap to pay, pia ina barcode scanner. Okay. Sawa. Na hii hapa ni printer, na hii ni tablet yetu, which hivi vyote ni manufactured by Setlo. Na hivi ndivyo mfumo unatakavyokuwa unaonekana kupitia hii tablet, na ni 13 inch, ni tablet ya inchi 13. Haipatikani kokote zaidi ya Setlo. Hii ni printer kwa our retailer, watu wa boutique wakinunua huaga wanachukuaga printer pamoja na hii tablet pamoja na printer. Hii ndio ambayo imecombine vitu vyote. Yenyewe ina printer hapa, ina barcode scanner, ina kila kitu. Yes, kwa mfanyabiashara hii ni interface ya kwanza ambayo atakutana nayo. Kama mmiliki wa biashara kisha create account yake online, pia ana uwezo ku create staff wake, wafanyakazi wake wote atawa create hapa, na kila mmoja na cheo chake, kama ni waiter au ni storekeeper ni nani, then akigusa hapo ana uwezo kuingia direct kwenye mfumo, na kila staff atakuwa na password yake. Kwa hiyo iko secure, sio kwa baraba watu watakuwa wanaingiliana, hapana, kila mtu ana password yake, ana login zake. Kwa akisha login anakutana na hiyo interface ya pili hapo ambayo itamuonesha hiyo cross balance na the whole stuff. Kama anataka kufanya mauzo, it means atakuja kwenye ongoing order, akigusa ongoing order direct itamleta kwenye interface ya product. Kwa ataona product zake zote, movable product, zile product ambazo zinatumika kila siku wateja wanazitumia huwa zina display hapa wenyewe movable product. Kwa huku ni kwenye zile category zake na aina ya product. Kwa it's easier kwa mfanyabiashara, yani kwa mtu ambaye anatumia kuweza kufanya nani. Kwa that's how to close.